lawyers. So man alikuwa anatwani. Ai mimi naenda bae, madam. Uko na so? So. Una so? Mimi nataka na 50 ball. Kalia na hiyo chwani. Sawa, but I hope niko safe, si ndio? Hata hii kodi na honi nimejisikia. Nishike hivi mjeo. Shika hapa kwa nini? Hapana, niko tu sawa. Tumelipa 50. Basi ikaw nishiku nalipa so. Hebu nikaw. Aki kushika ni nalipa so? Nika hapa toa na zina. Sawa, basi nikishika asilipi. Sawa, kama nikishuko ni ushida. Shika, tuwende. Habari yate. Tuna maliasio, kuna panjika umaritu na hapa. Kataka unipitiki hapa. Abana nipeleke bana suka bana madam hata hapo acha kulishika suka bana nadhani kwa sababu hii kwa mtu utanitisha mimi suka bana najua nipeleka huko haraka nipeleke umesema ni pesa ngapi kijana ndio umesema ni 300 300 sawa 300 wewe mimi naenda utumizi kwa wote sawa ndio 300 na si yenye inatoka hapa wewe nataka kusoma hizo namba zako wewe unafaa usalakadi nini wewe eh abuya kwenda nyumbani abuya ndaenda hapa wewe bana hadi nipeleke Wah, kau ni haram untuk nanda nak. Ikuah. Wah, madam punya macam yang haram untuk ibu. Ibu tak haram. Ibu ada kerja. Dah ni kisah kau, ama ni ada kundumi asai asai. Tak kundumi asai ya. Kau pun ada maintain seperti itu. Nah, dia sahaja kerja di kamp. Kali aku biar ni kerja, aja ni. Ah, ni barang. Masih aku nak mulai bina ina kaji kau kena ni kuni susu apa yang murah na? Ah, tanya kau mahu tak? Kau kali aku duri. Eh, mana? Asal mesti kau saja. Kali aku potong mahu. Kali aku ada. Kali aku potong. Eh, saya di mana? Eh, di jalan kita mahu jalan mana? Di jalan. Mana? Mimi nimefika ni gaza lakini nimefika eh nimefika sasa wewe kijana unakuambia utie indicator sasa hizo ndio bwana ati sasa hiyo pesa kijana unajua hebu ni pera license yako kwanza hii iko wapi indicator iko wapi saidimira saidimira nimeitoa hapo sasa hivi kijana ni kama au unanichezea si ndio eh hapana unalipisha pesa nyingi 300 pesa nyingi sasa unapisa sasa nimekosa hiyo 50 alafu kaniambia utanilipa Iko api Ama urara dani, hii duzi inaenda nao ndani. Unaona dani? Iko wapi license? License iko nime. Hata reflector hauna. Si unaona hauna? Afisa iko na mawazi. Iko umefika afisa. Hii duzi ni kama imekuruwa na panya. Si unaona? Ni kama hata honi haina. Hebu piga honi. Iko poa ni venye sasa hii ni nini sasa hii? Honi yangu ni ya bluetooth afisa. Hii ya. Hii. Kijana unaambia nani? Unaambia nani hivyo? Iko umefika. Chini. Chini. Ngoja afisa hapo. Chini. Ngoja. Toka juu. Toka juu chini. Afisa bwana. Chini. Nikuulize. Unataka nikulipe ama ni urare ndani? Eh, ndio umefika. Eh? Na kijana acha nikuambie ununue nini? Ununue zaidi bila sawa? Niko nimepanga hivyo jana nishughulikie afisa. Eh, sawa. Acha niana nifanye utumizi kwa wote sawa? Asante sana. Eh, na usiangalie nyuma siende. Asante goja. Hiyo ndio ama ihurumi? Inaguruma hii. Na nini shida? Hebu goja. Ayaya. Ndaita buya kidao. Afisa. Hata. Mia tatu mimi. Ah, adu amekosea serikali ya Simba. Ah, niambia niungatie 300. 300. Ah, hata hiyo pesa nimeangukia. Nimeenda kukula nyama leo.